Asla Fund ilikuwa pesa za bure ama za loan? Si pesa ya bure. Kuku wewe. Kama kuna mtu hapa anafikiria atapata pesa ya bure. What the life? Ewe. Sicilia. Wewe. Hey! Pesa ya serikali ya bure. Hiyo hakuna. Allah. Hii ni pesa ya kufanya biashara. Na tunafanya biashara na urudisha pesa. What kind of world is this? Kipata nitarudisha na wale wanakataa kulipa. Kwa TV na kwa radio muulize maoni ya raia. Sisi we have no problem. Ati no problem na wakikataa kabisa. Mutajua hamujui. Wakuogopa sumuanze kuogopa sasa. Atuogope mtu yote. No. Kuna kitu kama hiyo. Pastor, ni kama unatetea huyu jamaa. Simtetei. Unafikiri hii Kenya ni ya Ruto? Baba wacha Ruto afanye kazi yake. Na tukubembeleshi. Tukulazimishi. Mwambie. Raonera sisi tumechoka. Mkichoka na baba, we utafanya aje? Mimi, Raila Amolo Odinga. Nimechoka. Hey! What kind of world is... Wah, President, lakini baba si rafiki yako. Sababu ni rafiki yangu na ni rafiki yako. Saa zingine ni mchokozi. Baba, hiyo ni ukweli. Hakuna hii chuki ndani yake. Wacha kohoe. Inakaa wewe ndio uko na makosa. Pia baba mimi sina makosa.